kiwanda kama hapa kwenu, kiwanda iko hapa Mumias. Ya niyo. Hiyo nilijua ni swala nyeti hapa. Hiyo Mumias imekufa. Imekaa namna hii. Wakati mimi na Faranga na Kibaki tulikuwa kwa serikali, ilikuwa inafanya kazi. Baadaye wale majambazi wameingia huko ndani, Mumias imelala mpaka sasa. Wakulima wa Mio wamepata shida. Wamepata shida. Juzi Uhuru aliweka jopo kazi, ilikuwa inaongozwa na Faranga, ambaye imepeleka pendekezo juu ya viwanda vya miwa katika taifa letu lote. Nzoia, Mumias, Chemelil, Diwani, Muhoroni mpaka Soni. Hiyo ripoti iko.